kuhusiana na natural, sharp pamoja na flat. Baada ya kuwa umezitambua noti hizi za chini, hizi noti za chini zinakusaidia wewe kuzipa majina hizi noti za juu. Sawa? Kuna terminology tunaita sharp. Neno sharp maana yake ni juu ya au iliyo juu. Sawa? Kusharp maana yake ni ku raise, kupandisha juu. Sawa? Mfano hii C tukiipandisha juu, kwa sharp kwanza ni button yoyote au ni noti yoyote iliyoko juu, iliyoko kulia kwa noti nyeupe. Ni button yoyote nyeusi, noti yoyote nyeusi iliyoko kulia kwa noti nyeupe. Kwa tunaposema hii ni C, button iliyoko kulia kwa C ni hii hapa, hii button nyeusi, ambayo hii sasa tutaita, hii ni C, hii tutaita C sharp. Sawa? Kwa neno sharp maana yake ni kulia, button iliyoko juu kulia nyeusi. Sawa? Kwa hii ni C, tunai raise, tunai sharp, maana yake tunaipandisha. Hii ya juu itaitwa C sharp. Tuangalie terminology pia ambayo tunaita flat. Maana ya flat ni noti nyeusi iliyoko nyuma ya button nyeupe au noti nyeupe. Mfano tukiwa hapa, hii ni C, D, E, F, G. Sawa? Tukiwa G, kushoto kwa G kuna hii noti hapa nyeusi, button ya juu. Hii noti itaitwa G flat, kwa sababu tumelifaa kutoka kwenye G. Lakini noti hii iko kulia kwa hii F, itaitwa F sharp. Sawa? Tukilifaa kutoka kwenye G, kwa sababu tunarudi nyuma, hii noti itaitwa G flat. Kuflat maana yake ni kama kushusha. Sawa? Kushap ni kama kupandisha. Sawa? Kwa hiyo hii noti moja inaweza ikaitwa G flat kwa kulifaa kutoka kwenye G, na inaweza ikaitwa F sharp kwa kulifaa kutoka kwenye F. Kwa kuna mazingira fulani fulani kwamba hii inaitwa F sharp au inaitwa G flat. Sawa? Natural ni noti ambayo sio sharp wala sio flat. Mfano, kuanzia hapa A, B, C, D, E, F, G. Hizi noti tunaziita natural. Kwa sababu gani? Zenyewe sio sharp wala sio flat, wala sio double flat wala double sharp. Tutakuja tuone hiyo definition ya double sharp na double flat. Kwa natural ni noti yoyote ambayo sio sharp wala sio flat. Sawa? Kwa hiyo inaweza ikaitwa B natural, A natural, D natural, E natural, C natural.